mtazamaji wa Gift Online TV, karibu katika kukuhabarisha habari mbalimbali za kimichezo, za kijamii, lakini pia habari za kiburudani. Kwa siku hii ya leo tutazungumzia habari za kiburudani. Upepo wa usajili ndani ya klabu ya Yanga umeendelea kuchanganya baada ya mabingwa hao wa soka kufikia maamuzi ya kuweka soko kiungo wao mshambuliaji Alan Okello. Hatua hii imekuja mara baada ya miamba hiyo kufanikiwa kumrejesha kikosini mchezaji wao nyota Steven Aziz Ki. Hali hiyo imefungua milango kwa miamba ya soka nchini Morocco AS FAR Rabat kuongeza dau la ili kuhakikisha wanaisaini ya Mgwanda huyo kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Taarifa za ndani kutoka Jangwani zinaeleza kuwa AS FAR Rabat wameamua kuingia kwa nguvu mpya na kuongeza dau baada ya awali kukabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa miamba mingine ya Morocco ya Wydad Casablanca. Kurejea kwa Aziz Ki kwenye mipango ya kocha mkuu wa Yanga kumerahisisha mazungumzo hayo, kwani klabu hiyo sasa ipo tayari kuapisha Okello ili kuwasawazisha idadi ya wachezaji wa kigeni na eneo la usambazaji. Lakini mazungumzo kati ya viongozi wa Yanga na wakala wa AS FAR Rabat yapo hatua za mwisho kukamilisha usajili huo. Wakati Okello akielekea mlango wa kutokea, hali ni tofauti kwa beki wakati Rayo Ivory Coast Farouk Komara. Uongozi wa Yanga umethibitisha kuwa Komara ataendelea kusalia kikosini na sehemu nyingine muhimu ya mipango ya timu kuelekea msimu mpya wa mashindano ya ndani na kimataifa. Kuondoka kwa Okello hakutaathiri nguvu ya safu ya ushambuliaji ya Yanga, bali kunatajwa kama mkakati wa benchi la ufundi kupanga kikosi chenye uwiano mzuri baada ya Aziz Ki kutambulishwa kurejea. Tangu ajiunge na Yanga, Alan Okello amekuwa akionyesha kiwango cha juu katika kutengeneza nafasi ya mabao, kumiliki mpira pamoja na kufunga. Uwezo huo ndio utavutia klabu kubwa barani Afrika kwa AS FAR Rabat. Ratiba itaonekana kuwa na nafasi itakayobaki kuwa anaichukua.